Tunaelewana jameni? Tunaelewana? Mimi nawashukuru tena kwa sababu ya kura zenu, kwa sababu ya maombi yenu. Ndiyo sababu tumejenga reli kilomita 700, tumejenga barabara kilomita 10,000, tumeunganisha stima watu milioni 8, na tumejenga technical training college kama hii yenu ya Kamukunji 170 Kenya, ili vijana wa Kenya wote wapate nafasi, wakikamilisha masomo yao waende katika shule ya teknolojia. Tunaelewana jameni, watu wa Kamukunji? Isili tunaelewana? Lakini leo mimi nimefika hapa kwa sababu tuko na nafasi ya kuunda serikali nyingine, na nimekuja kuwauliza kwa unyenyekevu kama mnakubali tuweze kuunda hiyo serikali pamoja na nyinyi. Watu wa Kamukunji mtakubali jameni? Kamukunji mtakubali? Mnakubali tembee pamoja? Hebu nione wala anasema tunakubali, tunakubali, tunakubali. Mimi nasema hivi, wale tunashindana na wao wanatuambia ati wanataka kubadilisha katiba kwanza, ati waongeze mamlaka ya viongozi, ati waongeze mamlaka ya rais, ati waongeze vyeo ya viongozi, ati waanzishe rege tena. Mimi nauliza nyinyi watu wa Kamukunji, mnataka tupange mambo ya katiba ama mambo ya uchumi kwanza? Katiba ama uchumi? Katiba ama uchumi? Katiba ama uchumi? Si tubadilishe uchumi kwanza my friend? Nasema tubadilishe uchumi kwanza. Na ndio mnaona katika ile manifesto yetu tumesema tunabadilisha uchumi kwanza, na tunaanza kubadilisha uchumi kwa kubadilisha na kupunguza gharama ya maisha. Tunaanza kwa kupunguza gharama ya maisha. Ni kweli ama si kweli? Bei ya unga imepanda, ni kweli ama si kweli? Kweli bei ya fertilizer imepanda ama si kweli ama si kweli? Bei ya mafuta imepanda, ni kweli ama si kweli? Bei ya petroli imepanda, ni kweli ama si kweli? Mimi natangaza nikiwa hapa kama Kenya Kwanza, tumesema kama tungeidhinisha, kama tungetekeleza mpango ya Big Four, hatungekuwa hapa mahali pa njaa. Mimi nawaambia ile hatukufanya kwa Big Four, tayari kama Kenya Kwanza tumesema tunapunguza gharama ya maisha kwa kupunguza gharama ya chakula, na tunapunguza gharama ya chakula kwa kumsaidia mkulima, tumpunguzie mbegu, tumpatie mbolea, atusaidie kuzalisha chakula zaidi, tuondoe brokers, ndio mkulima apate bei ya sawasawa na chakula ifike hapa sokoni kwa bei nafuu, kila Mkenya aweze kulisha familia yake, na tuondoe aibu ya njaa katika taifa letu la Kenya. Jameni watu wa Kamukunji, mnanielewa? Mnanielewa? Jambo la pili, tumesema mambo ya ajira ya hawa vijana. Vijana mko? Vijana wa Kamukunji mko? Mbona sisikii sauti ya vijana Kamukunji? Sasa marafiki zangu, nataka munisikize kwa makini. Sawa sawa? Tuko na vijana milioni 5 Kenya. Wamemaliza shule, wako na certificate, diploma, degree, hawana ajira. Ni kweli ama si kweli? Na vijana 600,000 wanaongezeka kila mwaka, wale wanaotoka shuleni, wanaotoka chuoni. Ni kweli ama si kweli? Tunasema mambo ya ajira na vijana Kenya hii sio mambo ya kuleta mchezo tena. We have a serious crisis of youth unemployment in Kenya, and it cannot continue to be business as usual. We must have a plan, and that is why sisi kama Kenya Kwanza, we have established a Marshall Plan on youth employment, and we have said we are going to invest 200 billion shillings in textile, in leather, in agro-processing,
value addition, manufacturing and housing, so that we can create opportunities for these young people, create jobs and businesses for the young people of the Republic of Kenya. Vijana mnanisikiza? Wacha nirudie. Nimesema hivi. Vijana mnanielewa? Nimesema hivi. Tuko na vijana milioni 5 wamemaliza shule, wako na certificate, wako na diploma na degree. Tuko na vijana 600,000 kila mwaka wanaongezeka. Mambo ya ajira ya vijana sio mambo ya mchezo tena, na ndio tumesema kama Kenya Kwanza tunaweka Marshall Plan ya ajira ya hawa vijana. We are investing, ama tunaweka pesa ya serikali bilioni 200 kwa mambo ya textile, mambo ya leather, agro-processing, value addition, manufacturing, housing. Ndio tupange ajira ya hawa vijana, ili kila kijana awe na ajira, awe na biashara, ajisimamie, asimamie familia yake, na atusaidie kujenga taifa letu la Kenya. Vijana wa Kamukunji, mnanielewa? Marafiki zangu, wacha niwaambie, msikubali mtu mwenye hana agenda, mtu mwenye hana plan, mtu mwenye hana sera, hajui vijana hawa utapata ajira namna gani. Ati mtu akuje hapa awaambie ati vijana TV, vijana tialala, vijana ria. Si hiyo ni upumbavu? Si hiyo ni upumbavu? Si hiyo ni hekaya ya Bunwasi? Mnataka tuendelee na hiyo mambo ya TV na hekaya ya Bunwasi na mambo ya kitendawili? Tunawaambia watu wa kuzimia, mambo ya ajira ya vijana sio mambo ya mchezo tena. Msituletee kitendawili na TV na tialala. Tunahitaji mpango, na hiyo mpango iko na Kenya Kwanza ya kushughulikia ajira ya hawa vijana. Tumeelewana wangwana wa Nairobi? Nairobi tunaelewana? Tunaelewana? Jambo la tatu, tunasema wera ni wera, tunasema kazi ni kazi. Tunaelewana? Tuko pamoja? Na ndio tunasema mwaka huu tunaweka pesa ya serikali kwa biashara ya mtu wa chini, vile tunaweka pesa ya serikali kwa kampuni kubwa ya Kenya Airways. Safari hii tutaweka pesa ya serikali kwa biashara ya mwananchi wa kawaida, wale wa micro, wale wa small enterprises zote, mama mboga, bodaboda na wale wengine wote. Tunaweka bilioni 50 katika hazina ya micro small enterprise, ndio huyo mwananchi wa chini apate pesa ya kuinua biashara yake bila ya kuulizwa security, kwa sababu security yako itakuwa sako, ama itakuwa cooperative, ama itakuwa chama ambayo uko ndani yake. Vijana wa Kamukunji, tunaelewana? Tunaelewana? Na hiyo biashara, mimi nataka niwaambie, hii mwaka tutamaliza madharau. Hii mwaka tutamaliza madharau. Si mmesikia hao watu wa kuzimia? Ati watu wa kuzimia wanatuambia hawa watu wa bodaboda ati ni wakora. Ati wanatuambia ati wale wanafanya biashara ya mtumba ati wanauza nguo ya maiti. Hawa watu si wako na madharau? Mimi nawaambia hawa majamaa, please, tuheshimiane bwana. Hata kama mlizaliwa vile mlizaliwa, hata kama mnavaa nguo ya Italian, sisi ambao tunavaa mitumba, hata sisi ni wa Kenya. Punguzeni madharau, punguzeni madharau kidogo. Tutaishi kwa nchi moja, ama namna gani? Kwani ni dhambi kuvaa mitumba? Mimi nimelelewa na mitumba, si mimi leo ninaitwa rais wa Kenya? Hawa watu wawache kiburi nani, na wawache madharau. Kenya ni yetu sisi zote, na wakiendelea tutakutana na wao tarehe 9 mwezi wa 8, na watajua hawajui. Watajua Kenya ni yetu zote, na watajua kazi ni kazi. Ama namna gani, my friends? Tunaelewana watu wa Kamukunji? Tunaelewana watu wa Isili? Tunaelewana? So mimi nauliza nyinyi ndugu zangu, watu wa Isili, watu wa Kamukunji, tunauliza mkubali tuunde serikali
ambayo haitaacha Mkenya nyuma. Sote tutatembea pamoja, tutatembea sambamba, tuunde nafasi za ajira ya hawa vijana, tupange mambo ya chakula. Ninyi mnajua shida ya majamaa hawa wengine, huyu bwana Kitendawili na wenzake, shida yake kubwa ni kwamba majamaa hawa hawajai kulala njaa hata siku moja. Hawaelewi kulala njaa ni nini. Wanasoma njaa kwa gazeti, wanasikia njaa kwa redio, wanatazama njaa kwa runinga. They have never slept hungry. That's why they don't know what it is to sleep hungry. And that is why we must sort out matters food in our country. Watu wa Kamkunji tumekubaliana tarehe 9 mwezi wa 8 tutatembea pamoja. Hebu ni wale wanasema tutatembea pamoja. Harambee! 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 Najua tumewavamia, hatukupanga tusimame hapa, lakini tutarudi kwa sababu ni lazima tutafute njia ya kukubaliana. Mnakubali tutatembea pamoja Isli? Mnakubali tutatembea pamoja Kamkunji? Tarehe 9 mwezi wa 8 tutatembea pamoja. Hapa niko na gavana wetu, Gavana Johnson Sakaja. Wapi nduru ya Johnson Sakaja? Mimi nauliza nyinyi watu wa Nairobi, tunaelewana? Si mnajua yule jamaa mwingine hapa na madharau, kwa sababu hapa na miwani anajifanya hapa na madharau, anadharau Wakenya wengine. Huyu jamaa anaitwa Sakaja, si mulimuona kwa interview? Anaelewa Nairobi haelewi, anaelewa shida ya Nairobi haelewi, anaelewa matatizo ya maji haelewi, anaelewa tatizo ya biashara haelewi. Na ule jamaa mwingine ukitoa miwani na Kiingereza, si anabaki ni mkebe? Ama aje? Anabaki aje? Anabaki aje? Wapi nduru ya huyu muungwana anaitwa Robo? Wewe Robo, simama pale. Huyu muungwana anaitwa Robo. Jameni, naomba kura ya huyu jamaa anaitwa Robo. Huyu ndio hasla mwenye anaelewa vile tutapanga hii Nairobi na yeye na huyu Sakaja. Naomba kura ya Robo. Mtatupatia kura ya Robo jameni? Hebu nione kura ya Robo, nione kura ya Robo. Naomba kura ya Bishop Wanjiro. Wapi Bishop Wanjiro? Yule mama wetu pale, Bishop Wanjiro. Naomba kura ya mama Bishop jameni. Wapi kura ya mama Bishop? Naomba kura ya huyu mama Miradi. Mama Millicent Omanga. Mshamuona huyu mama? Si mnaona ni mradi kamili? Ama mnaonaje? Anatisha atishi, anatosha atoshi. Wapi kura ya Mili? Haya, MCA wa hapa Hussein, wapi kura ya huyu muungwana Hussein? Jameni, naomba kura ya Hussein tafadhali, kwa heshima yenu. Huyu kijana Hussein namuombea kura. Anatosha ama atoshi? Anatosha ama atoshi? Na huyu jamaa mwingine wa mtaa yetu, huyu muungwana anaitwa Gambla. Huyu Gambla anatosha ama atoshi? Wapi kura ya Gambla? Haya, nataka kusikiza ndugu yetu Musalia Mudavadi. Tuko hapa na ma-DVD, jamaa wa earthquake. Wapi nduru ya ma-DVD? Haya, Isilia mjambo. Leo nimejionea nyinyi ni watu wa hasa, ni watu wa Ruto. Tarehe 9 mwezi wa 8 ni huyu. Asante sana. Mimi nawaomba tu hiyo tarehe 9 tuwe pahali tutapigia kura. Na kwa gavana ni nani? Gavana ni nani? Na seneta ni nani?
tutashinda. Kile tunatafuta ni margin. Tunaelewana? Victory we have. I'll repeat it. Victory we have. What we want is the margin. Tunaelewana kabisa? Tuwashinde na kura mpaka washinde kuende kotini kufile petition. Asanteni sana. Wacha nione watu wa Kenya kwanza. Asante sana. Haya, wapi nduru ya gavana wetu Sakaja? Watu wa Isili, kwa ndugu zangu Waislamu, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa Wakristo, Bwana asifiwe. Tuko pamoja. Nawashukuru kwa sababu mmesimama na sisi na mlituweka pale tuko, na natumaini ya kwamba tarehe 9 mtabadilisha super senator ikuwe super governor. Wangapi mtasimama na sisi? Mimi niko na ujumbe mmoja peke yake, na naomba tusikizane. Si mnanisikia vizuri? Sisi tumesema kwa Kenya kwanza ya kwamba Nairobi ni ya jamii zetu zote hapa Nairobi. Si ni kweli? Hapa Isili kuna shida ya Mkikuyu tofauti na ya Msomali. Kuna shida ya Mjaluo tofauti na ya Mkisii. Kuna njaa ya Wakikuyu kweli? Si shida zetu ni sawa? Ndio maana tunasema tuko pamoja, tunasema Waislamu, tunasema tueamwe sawa sawa. Simuliona yule jamaa mwingine ambaye alijaribu kuleta siasa ya kutugawanyisha kikabila na kidini, akisema ati Wasomali ni wafisadi na ni watu ambao wako corrupt. Mimi namwambia hiyo siasa ya kugawanyisha watu wetu, peleka ushagosi wa Nairobi. Nairobi tunakaa pamoja, jamii zote tuko pamoja, si ni kweli? Kila mtu akona nafasi hapa Nairobi hii, uwe Msomali, uwe Mjaluo, uwe Mkikuyu, uwe Mkristo, uwe Muislamu. Tunataka siasa safi ya kutuweka pamoja, sawa sawa. Wangapi mtasimama na mimi kama gavana wenu? Na tutawashika wote pamoja, mavijana tutawainua na tutaleta biashara hapa ili mfanye kazi kwa amani na kwa umoja. Mungu awabariki na wapenda sana Waislamu. Asante sana Bwana Sakaja. Lakini Bwana Gavana, hiyo siasa umemwambia huyo jamaa apeleke ushago. Hata sisi watu wa ushago tumekataa. Hatutaki siasa ya ukabila. Hiyo pengine apeleke kwa bibi yake. Kama ni aje, wacha nimuite Aden Duale. Watu wa Isili, assalamu alaikum.